katika mikutano iliyofanywa ya dhidi ya Uislamu katika nchi za magharibi miaka ya nyuma, na soma maneno haya katika mitandao imeandikwa, kuna baadhi ya ushahidi fulani watu wametoa kwamba katika bunge lililofanywa mkutano huo wakijadili namna gani tutasimamisha Uislamu usiendelee, namna gani tutapiga vita Uislamu, basi kuna bwana mmoja aliyenyanyua msahafu, akawenua msahafu hivi juu, akawaambia hatuwezi tukawapiga vita Waislamu kutumia huu msahafu. Akawenua ule msahafu akaonyesha, unaona huu msahafu, hatuwezi kuwapiga vita Waislamu au Uislamu maadamu huu msahafu wanao. Yani anamaanisha kwamba tukaenda nao vita head on direct hatuwawezi Waislamu, maana hiki kitabu wanacho na wamekihifadhi, na leo walilahi alhamdu, ni kweli mtoto wa miaka 9-10 amehifadhi juzuu 30. Imamu hapa akisoma sura akikosea kidogo tu, mtoto wa miaka 12 aweza kumsahihisha, amehifadhi Qur'ani yote. Kwa hivyo vita si Qur'ani hii tupigane nayo, hii Qur'ani Waislamu wamehifadhi. Waislamu wanaijua hii Qur'ani from cover to cover. You cannot change even a letter. Wacha what? Letter, harufu moja huwezi badilisha. Na mimi nakwambia wacha harufu, hata fatha huwezi kubadilisha. Ukabadilisha fatha unasahihishwa, ambapo hapa hiyo sio fatha, hapa ni dhamma, hapa ni kasra. Imefadhiwa. Kwa hivyo awaambia, kitaka kupambana na Waislamu dhidi ya dini yao, ni tuifute hii Qur'ani katika moyo. Hiyo ndio pekee yake ndio njia. Tusipambane na hii Qur'an. Hii Qur'an hatuwezi kupambana nayo. Hiki kitabu ni kikubwa, kimehifadhiwa. Na maneno ya Qur'ani yanatoa ushuhuda wa maneno haya, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mehifadhiwa hii Qur'ani. Haitaondoka Qur'ani mpaka siku anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala iondoke. Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, itakuja wakati watu wakiamka asubuhi unafungua msahafu, msahafu hakuna kitu, kila kitu kimefutika, na Qur'ani iliyoko katika moyo pia itafutika. Qur'ani itarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume alayhi salam katika hadith sahihi. Na wakati huo ni wakati wa kiyama, kiko tayari, kiko karibu, dalili za mwisho mwisho za kiyama. Qur'ani itafutika, unafungua msahafu, leo ukifungua msahafu walilahi alhamdu nasoma alif lam mim wasoma amma yatasalu, sasa itafika wakati ukifungua msahafu zile kurasa zile ziko empty, hakuna kitu, hamna kabisa, hana hata harufu moja, hamna, hakuna kitu, hakuna kitu. Haya, sasa wajaribu kusoma kwa moyo, wakuta kwamba huwezi kukumbuka hata aya moja haiji. Hii suratul fatiha ambayo tunasoma bismillah paka wala dhalin kwenye swala mara 17 kwa siku moja peke yake, idadi ya chini kabisa ikiwa uswali sunna, ukiwa na sunna sunna unaswali unasoma zaidi. Siku hiyo ikifika, wajaribu kuileta suratul fatiha, huwezi kuipata hata bismillah, hamna, haiji, itaondolewa Qur'an, itarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ulama wa aqida wanasemaje, wanasema minhu bada wa ilayhi yaudu, hii Qur'an inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwake itarudi. Kwa hivyo tunarudi katika mazungumzo ya wale jamaa walisema, mapambano ya pekee ambayo tunaweza kuyafanya ni kuifuta hii Qur'ani katika mioyo ya Waislamu. Kuifuta, tuifute vipi? Nafikiri kufikia hapa, na kulingana na wakati siwezi kueleza mambo mengi, lakini kwa ufupi kabisa, nafikiri hivi sasa kila mzazi akipeleka macho kulia na kushoto, akijiangalia kila mzazi nyumbani kwake, nafikiri anaweza kufahamu maana ya hili tamko la kufuta Qur'ani katika moyo. Inafuta Qur'ani kutumia intellect. Leo haya mambo balaa zote tulizonazo mbele ya macho yetu na katika mikono yetu tumebeba wenyewe balaa hizi, ndio baadhi ya vifaa na vyombo vinavyotumika kufuta Qur'ani na kuondoa maadili ya Uislamu kwa vijana wetu wa Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu leo aweza kushika simu, kitu cha kwanza atachokimbilia katika ile simu ni sijui ni ite application ama sijui ni ite kitu gani, lakini ni sehemu ya aina ya platform niseme
inayoitwa TikTok. Ndicho katika mambo ya kwanza kijana wa Kiislamu atakimbilia katika simu. Mara nyingi ukifungua utaipata katika vijana wa Kiislamu wanayo TikTok. Jiulize pale katika TikTok mtoto wa Kiislamu ana kuna sikwambii ni faida, kuna maafa mangapi anajifundisha pale ndani. Kuna uchafu wa aina ngapi anajifundisha katika ile TikTok. Kuanzia mtoto wa miaka ya chini kabisa, miwili, mitatu kwenda juu. Na paka watu wazima. Jambo la kustajabisha nimekuja kulisikia kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa teknolojia. Wameniambia kwamba hizi TikTok hizi pamoja na platforms zingine zote, YouTube na nyinginezo, hizi teknolojia hizi zinatumia kitu kinachoitwa configuration. Configuration ni tamko la Kiingereza, maana yake ni system au formula ambayo inatengenezwa ili zile picha uzipate kwa ule mfumo na utaratibu unaopata. TikTok ni video fupi fupi ambazo unazipeperusha namna hiyo, inakuja moja baada nyingine, moja baada nyingine. Mimi namwambia kwa sababu pia nishaona. Sasa mje mkaniambia umejuaje, nishaona. Nakwambia ni kwamba sije ukastaajabu. Nishaona mimi katika simu vile ninavyofanya. Kwa hivyo ni video fupi, short video, zinakwenda moja baada nyingine. Swali ambalo linatutatiza wewe kama baba ukae ujiulize, kwa nini hizi video unazozipata katika TikTok zote ni video ambazo ima ni za upuzi au hazina maana au ni za uchafu? Jawabu inarudi katika configuration. Na nikaelezewa kutoka kwa wale wataalamu kwamba hizi nchi zetu hizi nchi zetu za Afrika na nyinginezo, na kuliko na Waislamu wengi pia kadhalika, au nchi ambazo zinapokea Uislamu kwa nguvu na Uislamu unaenea pia kwa kasi, walilahi alhamd, kama hivi nchi zetu hizi kumewekwa configuration kama hizi ambazo hazina maana hata kidogo. Akaniambia yule bwana kwamba katika nchi zingine zilizoendelea kiteknolojia, configuration zilizowekwa zote ni za faida. Kwa maana nyingine, kuna baadhi ya nchi, Japani na kwingineko, TikTok ukifungua video ya kwanza inakuonesha namna gani gari linatengenezwa. Video ya pili namna gani gari likiwa limeharibika, kitu gani unatengeza vipi. Ya tatu ikiwa mtu ameumia unamsaidia vipi katika first aid. Ya nne ikiwa mtu amefanywa kitu fulani, zote ni za faida. Configuration tuliyowekewa sisi ni configuration za uchafu. Video ya kwanza waliyaadhu billah, unamwona mume amejigeuza mke. Video ya pili unamwona mtu anachukua chakula anakitia pa sehemu ambayo ni mwingine. Yani zote ni video za ajabu. Mtoto wa Kiislamu pale anajifunza maneno machafu, anajifunza tabia chafu, anajifunza yale mambo yanayofanya. Ndio maana unaona wakati mwingine watoto wetu wa Kiislamu wanafanya mambo ya ajabu. Ukistaajabu haya mambo yametoka wapi? Ameyaona watu wanafanya. Kwa hivyo ikhwani, kwa ufupi kwamba hii ni intellectual war. Sisi wazazi kiwa hatuna habari ya mambo haya, basi hatari itaendelea kuenea. Na kwa ujumbe huu, maana yake ni kwamba wewe kama mzazi hakikisha unafahamu na unajua mtoto wako akiwa na simu anafanya nini. Maana yake anaweza kukuletea maafa. Aweza kufanya mambo baadaye ukija ukiyasikia kwamba mwanao amefanya ukashtuka. Mwanangu amejua lini mambo haya? Sasa ni muhimu upatilize.